Kifo ni hukumu. Hakuna kutubu baada ya kufa. Tunatubu tukiwa hai. Tunatengeneza maisha yetu tukiwa hai. Maandalizi ya kule mbinguni tunayafanya hapa hapa duniani. Huwezi kufanya maandalizi wakati upo safarini au wakati umesha uko ndani ya gari. Maandalizi tunayafanya nyumbani. Unaandaa nauli, unaandaa na pesa ya chakula njiani. Ndivyo safari ilivyo. Kwa hiyo lazima uwe na maandalizi. Ndugu yetu inaonyesha alikuwa na maandalizi. Naona wengi wanaimba, wanafurahi. Kifo wakati fulani ni furaha. Kwa sababu ameshinda mambo ya dunia hii. Biblia inasema, heri wafu wafao sasa katika Bwana, ili wapate kupumzika baada ya tabu zao. Sasa watu wengi hatuna maandalizi. Hatujiandai. Tunajiandaa sana, watu wamejiandaa sana, nitasomeshaje watoto, watu wana account benki. Sio kwamba ninasema tusiwe na account benki, tuwe nazo, nyumba tujenge, lakini tuwe na maandalizi. Baada ya kufa mimi nitakwenda wapi? Na mwenyeji wangu atakuwa ni nani? Biblia inasema Yesu ndiye mwenyeji wetu kule mbinguni. Kwa ukijiandaa sawa sawa, Yesu ndiye atakaye kupokea. Lakini vile vile Biblia inasema yapo maisha kule mbinguni, kuna sehemu mbili. Sehemu ya uzima wa milele, lakini pia vile vile sehemu ya moto wa milele. Kwa inafuatana na wewe ulijiandaeje ukiwa hapa duniani. Ulijitayarisheje? Je, ulitengeneza maisha yako? Na tunatengeneza maisha yetu kwa kuishi pia hata na jamii zetu. Wakati fulani tumeishi vibaya sana na jamii. Niliwaeleza siku moja tulipokuwa na msiba hapo, nikasema sasa hivi kila jamii hakuna amani. Kwenye koo zetu kuna mafarakano mno. Kwenye koo zetu hakuna amani. Wengine kwa sababu ndugu yao au mtoto wao ameokoka, wanaamua kumfukuza nyumbani. Hakuna amani. Kwa hiyo Biblia inasema tufanye maandalizi. Ndugu yetu amefanya maandalizi, tunamsindikiza hapa. Amelala, siku moja ataamka. Watoto, mke, ndugu na jamaa,